Mani bongo, ni aje, apo sana. Kwa ni siku hizi umehamia huku? Siku hama. Na hizi unapeleka wapi? Nafanya kazi na chotea huku daktari maji. Mimi siwezi tumiwa hiyo. Unachotea tu maji na ulipo. Nikataa kazi ngumu. Hii si inalipo. Gapi sasa hii? Hii moja hii. Si ni kinde. Sana. Niko skodi ya sita. Unaona? Sasa ziko hivi hapa hivi uko na 24. Hapa niko na 20 hebu. Mimi najulikana huku mtaa. Mimi najulikana hii mtaa. Mimi ni bogo wa maji. Nani unapiga? Wahadi wewe. Uji yule madhe. Ule mwenye tulikuwa bash kwake. Hiyo nyumba ya mawe. Acha nichukue kwanza. Hello. Oh, saa hii. Oh, mitungi mbili. Saa, nakuletea saa hii saa hii. Sikia, hiyo ni kazi nyingine. Hiyo ni kazi nyingine. Unaona? Wewe shinda dugi kaka hapa. Mimi hata niko na haraka, kuna mali naenda na hapa. Hiyo si chote chote tu maji. Tekiana jioni. Nitakupigia simu. Nitakununulia chai bana. Nimetoka kwa mama hadi wewe. Kufanya nini? Sikumpelekea maji. Wewe nani alikuitisha maji? Nilisikia ikupigia simu akisema. Sasa unajipea kazi yangu wewe. Unasikia unajua venye watu wanalalamika wakisema ati maji yako ni nini? Ni expert. Ai sasa kwa nini unauza? Mtu unauzaje 10 wewe? Maji ni 3 bob. Wewe sasa hii hapa niko na 6 bob sasa hii. Unajua kwenye tunachota maji alafu ukuje kuuza. Unajua kuna mtu atauza hapa shilingi 3. Unauzaje shilingi 3? Buka wacha wasikia kiko na watu. Halo, ni nani? Oh, umepona bwana huyu mama hadi wewe? Maji ni 3 bob, 3 bob, shiriki 3. Wewe utawe. Sasa hii maji ni 10. Unasikia napigwa na lazima ukue creativity, ukue mtu faster. Wewe hii kazi ni yangu wewe. Nani direct to the point? Lazima ununue. Hii maji inapeleka wapi wewe? Hii maji inapeleka wapi sasa nimechota maji? Hadi wengine wanajibanya haja huku.